Na tuko na ushuhuda mwingi. Wewe inua mikono. Yawe Elohim, mtakatifu wa Israeli, takaza maji haya tumeinua katika uwanja huu na maji mengine yako nyumbani. Tumeinua mikono kwa ishara kwamba wewe ni roho wa uisho. Takaza maji haya kwa roho wa uhai, roho wa uisho, roho wa Elia, maji haya na nguvu ya moto wa Elia kuteketesa kila magonjwa na uchawi na uganga. Maji haya na nguvu ya damu ya Yesu kurejesha kila vyovyote ambavyo vilipotea na kurejesha uhusiano ambao umevunjika. Maji haya na nguvu, Mungu mkuu, nguvu za jina la Yesu Kristo. Tukinywa maji haya, tupokee uponyaji kutokana na magonjwa yote, tupokee kufunguliwa kutokana na vifungo vyote, tupokee baraka za tamania ya mioyo yetu, tukipata kibali mbele zako Mungu na mbele za wanadamu. Na maji haya popote itaguza, uchawi itakufa yote. Katika jina la Yesu Kristo na watu wote waseme, amen, amen, amen. Asante, tukae chini.